Wewe mwenyewe unajifanya wewe ni mjinga. Wewe nani alikufundisha? Wewe nani, hii akili yako unakaa nayo hapo unajifanya ni kifua. Nani alikufundisha? Nakuuliza nani alikufundisha? Si ni mwalimu ndiye alikufundisha? Na kuanga mgonjwa unaendaga kutibiwa wapi? Hebu peni walimu pesa na mpe daktari pesa, wacheni kucheza. Hii Kenya iko na pesa. Peni walimu pesa ni mumpe daktari pesa, mwacheni kucheza na hii Kenya. Saa hii ndio hii walimu wamegoma. Walimu wa university wamegoma, walimu wa university wamegoma. Saa hii ndio hii walimu wamegoma, mnadanganya bati mnapea walimu 1500. Kama we mwenyewe walimu 1500 unaweza kupea mwalimu msara. Uwe unajua mwalimu anafanya kazi gani? Hii serikali ya William Samoei Ruto. Hii serikali ni mbaya sana. Hii mambo ya saa hii wengine wanalipa 1000, wengine 2000, wengine 800, wengine 500. Sisi mwenye kama sisi wanachini mwenye sisi tuna pesa tuna kazi. Sisi mnataka sisi tulipe ngapi? Kama hata mkisema hata 300 tu peke yake mwezi, hata mimi mwenyewe siwezi support. Siwezi hata kupata hiyo 300. Tufinyilie tu. Tufinyilie tu, lakini hata wewe mwenyewe iko mali utafinyiliwa na Mungu. Na kuuliza Samoei Ruto, iko mtu mwenye alikuchagua? Nani alikuchagua? Sasa hii unatufinya, nani alikuchagua? Wewe mwenyewe uliingia na bedroom ya nyuma. Hakuna hata mtu mwenye alikuchagua. Hata wewe mwenyewe huwezi kukua na huruma. Na kulebu niangalie macho, tuangaliane vizuri tu. Iko mtu mwenye alikupigia kura? Wewe uliona nani alikusisi? Tulipiga Raila Amolo Odinga. Uhuru Muigai Kenyatta aliongea na Uhuru Muigai aliongea akamwambia Wakikuyu, nyinyi Wakikuyu, nyinyi Waterere, nyinyi Waterere, msipe huyu mtu kura. Msipe huyu William Samoei kura. Huyu mtu hana huruma. Uhuru alikuwa na huruma. Uhuru mtu mwenye alikuwa aendi kanisa na ni mtu anakunywa pombe, lakini roho yake alikuwa mzuri. Roho ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa mzuri. Uhuru alikuwa mtu mwenye anakunywa pombe, lakini ukiangalia roho ya Uhuru, roho ya Uhuru ilikuwa tu mzuri. Lakini kwa wengine wanajifanya hao ni watu wa kanisa, bati wanaomba, lakini roho yao ni mbaya.